to. Hey, what's up? My name is Chef 187, numero uno, Lyrico Sensei. Chinso Chica. Chilling up in a Mr. Zambio Shapumpo. Not Sylvester Mwila. Mwila kwa nkamo. Ndafo kwa mwila pwaka ambazo. Serasi? Mwila shwa. Hey, usha ishwa Mr. You that Mr. Zambia, but that ishwa Mr. Zambia wachi. Hey, so fresh tika. Yeah, just chilling somewhere. Yeah. But we 300 vina wafazi. Yeah, kani tu wa rindu. Mwayo mpira wafazi. The first, what pira fika chance ka katuma trawuz. Hey, what's up? My name is Chef 187, numero uno, Lyrico Sensei. Chinso Chica, chilling up in a Mr. Zambia Shapumpo. Mr. Zambia, not Sylvester Mwila, mwiva kwa nkamo. Ndafo kwa mwina pwaka ambazo. Serasi? Mwiva shwa. Usha ishwa Mr. You that Mr. Zambia, but that ishwa Mr. Zambia wachi. So fresh tika. Yeah, just chilling somewhere. Yeah. But it. We 300 vina wafazi. Yeah, kani tu wa rindu. Mwayo mpira wafazi. The first, what pira fika chance ka katuma trawuz.